mtu mmoja alifariki kufuatia mkasa wa moto katika mtaa mabanda wa Kibera. Takriban nyumba 100 ziliteketea moto katika mkasa huo. Chanzo cha moto huo kingali hakijabainika, huku baadhi ya wakaazi wakisema kuwa huenda moto huo ulisababishwa na hitilafu za nguvu za umeme. Juhudi za kuuzima moto huo ziliambulia patupu kufuatia mpangilio duni wa makazi, kwani zima moto walikuwa na wakati mgumu kufikia maeneo ambayo yalikuwa yameathirika. Wengi wameachwa bila makao. Mimi siamini kama ni moto, kwa maana wao imefungwa kwa shingo, katikati ya kifua na kwa miguu. Mimi siamini kama ni moto hiyo, kama ni kisi hiyo ya moto kuua yeye na kuweka kuchoma nyumba. Hawa watoto wamewashwa hivyo, wengine ni waitima, hawana mama na wana baba, wanakaa na nyanya yao. Nyanya yao ana kufu ingine, kufu ilikuwa kwa hii nyumba. Nilikuwa nimelala nikasikia duru. Sikia duru, tukatoka. Kutoka tukakuta nyumba inachomeka. Mimi kila kitu, hakuna kitu kimebaki. Uniform za watoto, kuku, nini, kila kitu kilikuwa hapa, paka magodoro, paka meregeti. Hakuna kitu kimebaki. Sijaweza kuchukua kitu hata moja. Juu hata nilitaka kuingia kwa nyumba, nikaona nitasomokea kwa nyumba.